Yeah, man. Yeah, MC Reuben. Aha. Ni aje. Pozi. Uko chonjo? Niko salama. Eh. Manze, ulifika mapema. Ah, unajua sasa ni time, manze. Unajua time lazima ukae nayo vizuri. Manze, sikuwa na doba. You know, githa, nimeamka 5. Eh, githa ni pesa. Yeah, githa ni doba. Ah, kaa ni pesa, si uniokolea, ataka ni 200, man. At least. Nisiki imetoka kwa mfuka yako. Manze, unakuwa mtiaji. 200, bro. 200 shilling, bana. Yani saizi umefika level ya kuidisha 200. Shilingi 200 sio 200,200 shilling. Wewe unajua tuko January ama bado hiyo kitu ija kuingia? January iliisha bwana. Ile hii ni extension ya January. Extension. January inaishanga kukianza kunyesha. Bado kujaanza. So uwezi niokolea. Saizi. Saizi vile kuko bro, why? Manzi, sai ni noma bwana. Naelewa, lakini sai ni noma. Naelewa lakini. Wewe fanya aje? Uko na how much hapo sai? Mimi nisaidie tu uko bole. Niko na 5 bob hapa nikule KDF. Saidia duko bole. KDF bado inakuwa. Aba ukipata mse wako kukopesha tu so. Manze. Unirole duko bole. Shika kubole. Asanti manze. Asanti bana. Asanti. Thank you bana. Kwa kubole. Thank you. Nikwambia nita kusaidia mpaka siku kwenye utajiweza walai. Niko na kakubole hapa hivi manze. Hivi KDF. Naona kaa hujashika. Squeeze. Nimesema nita kusaidia mpaka siku kwenye utajiweza. Shika yako bole. Ah bro, si ati pia ulikuwa unanisaidia hiyo yote alafu pia uanze madharau. Kaa huna. Si nimekuitisha 200 ni wakosa. Sawa wewe kutosheka na hiyo tu. Hapana. Mimi unajua mimi sika manzi. Hey. Manzi unajua sasa. Mtoto wapi kwa bole? Sasa si kuzuri lakini naelewa. Unajua vitu zimeongezwa. Ah vitu zimeongezwa manzi. Sasa hata mimi nilikuwa nadhania ati utaweza nisaidia hata yani tu so. Tu so unatoa wapi bana? Hata nikifika home nifike kama mzai. Tu so unatoa wapi sasa? Unajua sasa ukiwa na pesa ukiingia kwa nyumba unaingia tu kama mzai. Sasa hizi hata jua iko bole inavaa nipewe security bwana. Security! Serikali! Manzi kumekauka lakini. Kumekauka lakini. Hatuwezi kosa kitu kadogo. Mungu anasaidia. Unajua wewe hukuzaliwa wakati nilizaliwa? Mimi naona kama mimi ni mzee kuliko. Wewe I see. Ah uongo. Ah si ndio? Uongo. Hakuna. Uongo nini? Hakuna bana. Ulipata mkate kitoka do ngapi? Mkate? Eh. Mimi? Eh. 20 bob. 20 bob. Eh. Ai bana, kwa hivyo wewe ni wa 90s. Mimi nilipata mkate ikiwa 5 shilling. Shilingi 5. Ah wewe kwenda wewe. 1990. Wewe kwani ulipigania uhuru? Hata Kenyatta mwenyewe. Acha uhuru, hata Kenyatta mwenyewe nilimpigania, acha hiyo. Hata akina Amoro Odinga. Eh, hao nilipigania. Ulikuwa unafanya mambo na wao? Acha nikwambie. Mkate 1990 ilikuwa 5 bob. Wazee tuko Brilliant Smart Garden. Yeah. Hapa ndipo tumepatana. Wazee garden iko fit. Hii garden iko fit sana ukiangalia. Yeah. Unacheki. Bidhaa zile unaona pale ni lu. Ehe. Please unaweza mpaka kulia food. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Hiyo ndio hiyo hapo wanaume wanawake. Yeah. Hapa tumesimama wale wanasema ati fear women huku ukileta hata wewe utaona haja ya kufia why na anafurahia. Huku ni kupoa. Cheki nyuma yetu bana. Huku kazi inafanyika kila wakati. Nyasi unaweza toa viatu by the way sijui mbona uko na viatu. Hata unaweza kujucha pei. Unaona ile slide ya watu wa mpira ile ya zi. Yeah. Chapa slide hiyo uko kanyasi kako fit sana by the way. Nyasi iko poa. Uwanja iko poa. Yeah. At least the environment iko sawa, iko conducive. Manzini hizi stress za January hizo zote zinaisha ukifika hapa. Kifika nikabisa. Huku uwezi jua kama kuna nyesha hapa kunyeshi. By the way. Cheki nyasi venye imekaa. Hapo naona ngazi pale. Ngazi iko hapa unaweza pa. So ukitaka ku experience ile msemo ya mpanda ngazi ushuka unaweza enda pale. Mpanda alafu ushuka. Lakini hapa unaweza maliza stress. Yeah. Ah, manze mimi naitwa MC Reuben Ebeneza na mimi naitwa MC Kibe ama heavy thinker vipe. By the way nowadays. Yeah. Acha kushinda umetafuta tu ma MC ati sijui. Ah, nao tuwekelee hiki. Rai ambaye asiana. Wewe fikiria tu maneno ya MC Reuben Ebeneza, MC Kibe hapa. Yeah. By the way na inakuwa ni fiti sana. Ukitaka event yako ikuwe lit, memorable event, yani mko poa, mko hyped, mnafurahia because ni siku yenu, this is the guys to talk to. And by the way, namba zetu yangu by the way unaweza nipigia 0727673128. 0728593543. Sijui kama mwaya yenda unaambia mse. Yeah. Nasikia ulifanya wedding. Yeah. Siweke video yake. Anakuambia ilipotea. Sikupotea my friend. Sikupotea. Yes. MC yes. Alikuwa naye alikuwa MC kulala. Alilala. MC Toro. Walikuwa namaliza saa moja harusi. Kikima tu naye ndio huyo wamechukua 1 hour bana. Atinikeki wanakata. Hadi zawadi watu wameshindwa kupeana basi. Zawadi hata wamekasirika wameenda nazo. Na kuna mtu ametoka Kinango na harusi kwa Machakos. Ya walai mwingine. Unashinda ukifanyiwe ya nini? Yaani unashinda wazee wanashinda kama MC. Mwingine ameshinda ramzi.
ukitaka MC mzuri, MC Kibe, MC Reuben wa Ebeneza, manze utapenda. Yeah, these are the guys to talk to, manze. Usifanye event yako ati ikuwe ni event ya kubahatisha. Yeah. We love it. That's why we are here. Tunataka tukufanye event ingine noma sana. Kabisa. Na siyo MC peke yake. Ukitaka stories za sound. Ukitaka stories za ma-DJ. Zote. Talk to us. Tunafanya mambo vile inafaa. Na tuko hapa Kiambu. Na tuko hapa Kiambu. By the way, ako Ndumberi, Ndumberi Estate, Ndumberi wenye anaishi huko ni wenye wako na do. Pale Dubs. Dubs. Yeah, Dubai. Pale. Mimi niko hapa tu Kiambu Town. Yeah. Lakini sio kusema ati hatuendi mbali. Yeah. Mzee, nasikia ulitoka jana bwana Mombasa bwana. Mombasa. Yeah. Last week nilikuwa na harusi pande za Migori pale hivi by the way. Totally. Unaweza enda kwa profile yangu, unaweza ona vitu mimi ufanya. Pale hivyo Facebook at Heavy Thinker, MC Kibe pale hivyo, utapata pia pale hivyo TikTok, Heavy underscore Thinker, Instagram Heavy Thinker, MC Kibe, at Heavy Thinker, nyiko na double R pale hivi. Mambo inakuwa fiti, Mungu anasaidia. Ukiingia pale YouTube utapata The Ebenezers, hapo ndipo utanipata. Tena ukiingia Facebook utapata MC Reuben wa Ebenezer page, like, follow, na pia utapata wall ya Reuben wa Ebeneza. Yeah, yeah. By the way, pia tunaweza tumia lugha zote, kwa hivyo harusi ya Mkamba, Mjaruo, unajua kuna wengine. Sijui kuna wengine nilienda juzi. Kama hiyo yenye nilichapa Migori. Mtu anasema, nilikuwa mimi siko MC, nilikuwa nimeketi tu pale chini. MC anasema, "Malikuja, makaenda, makakula mikate." Sasa unasikia mada malikuja unaona? Alikuwa ametoka pale Nyeri. Ati mimi nimetoka Nyeri lakini nimezaliwa Nyandalwa. Huko ndio nyumbani. Acha tuonane man. Vitu man. Cheki. Acha tuendelee kufanya mambo yetu tunafanya huko. Na utafute pesa bro. Utafuta pesa. Tena umeanza kunitukanisha. Pesa bwana. Si ni, leo ni 200. 200 gani bwana? Ukumbuke nimekupea kuburu. Acha.